wote walio kutana na Yesu walipata suluhisho na kudumu maishani. Vipofu wakaona, viziwi kasikia, viwete katembea, hata mwenye pepo chafuka wepo huru tena, mwenye njaa kashiba, wafu kafufuliwa, walopoteza tumaini, nao wakapata amani. Mbona tunamsahau Mungu na kuabudu miungu mingine isiyo tufaidi? Hakuna aliye kama Mungu. Ibada na sifa takatifu tuelekeze kwake, aliyeumba mbingu nchi na vyote vilivyomo. Tujitenge na ibada za sanamu, acha Mungu aitwe Mungu. Sabato ni siku bora ya nyumba, tuje pamoja kwa ibada na shirika. Ni siku ya kuinua na mioyo, kuombea na kutoa sifa kwake. Haleluya, haleluya, asante Mungu kwa siku ya pumziko. Tunalo tumaini japo tutalala mauti, kifo hakina mamlaka juu yetu tena, maana Yesu alishinda kifo. Na sasa hivi yu mbinguni, moto analia makao, ili alipo nasi tuwepo, tuwepo milele, amina. Tunalo tumaini japo tutalala mauti, kifo hakina mamlaka juu yetu tena, maana Yesu alishinda kifo. Na sasa hivi yu mbinguni, moto analia makao, ili alipo nasi tuwepo, tuwepo milele, amina.